Wakazi wa Endarasha mpo? Tupo. Kwanza ningependa sana niseme poleni kwa msiba. Tumekuja hapa, mmetuona vijana ambao tulikuwa hapo wengine katika ule mrengo wetu wa Gen Z, na tumekuja. Tulipokuja watu hawakuwa wanaelewa, kwa sababu unajua mtu akiingia nyumbani kwenu lazima pia wewe utetee nyumbani, si ndio? Kwa hivyo kulikuwa na wazee walikuwa na miti. Nimeona kuna wengine huko nje, na hata mimi, wacha nisidanganye, nilikaa nikaona kama kuna watu wako na miti na sijui ni ya kina nani, nikasema ni goons. Hao watu si goons. Wa Kenya, if you're watching this, those are active community members just the way we've come. Kweli uongo? Na tumekaa hapa tumesemezana siku yote. Na nimeona kwamba kuna propaganda inaendelea huko nje kwa mtandao. Watu wanasema kwamba ati kuna uhalifu imefanyika Endarasha. Kuna uhalifu? Kuna vita? Si hawa ndio watu wote wa community? Si nyinyi ndio wazazi wa Endarasha? Tumekaa na tumezungumza siku mzima, na hawa wazazi wanaomboleza. If you're a Kenyan and you're watching this, I'm making this video because the community has requested we fix that propaganda problem. And we call out all those media stations zenye zinaenda kudanganya, zinasema oh kumekuwa na kizaaza, kumekuwa na gidhagadhaga. Hakuna hapa mtu yoyote mwenye ana report hiyo, nataka mjue ni uongo. Sisi kitu tumekuja tukasema ni kama watoto hawasomi hapa Endarasha, watoto hawatasoma Kenya yote. Haiwezi kuwa nyinyi mnaomboleza watoto wenyu wakae nyumbani. Kwani watoto wa, au wengine wenye tumeacha Nairobi ni wakubwa kuliko wenyu? Hapana, hiyo ni umoja. Tu tunasema kama tunasimama na nyinyi kuhusiana na hasira, lazima tusimame na nyinyi saa zile mnataka kurekebisha, si ndio? Na kama sisi ni wasema kweli na sisi ni wa Kenya wasema kweli, lazima tusimame na nyinyi na tuhakikisha serikali imehakikisha hiyo shule imejengwa. Hii shule ya Endarasha. Asante. Hii shule ya Endarasha vile mmenieleza ilikuwa nambari ngapi Nyeri? 3. With 97 students. Hatuwezi hakikisha rais next labda alikuwa atoke hapa. Na naelewa mbona mna guard shule kwa nguvu hivyo. Kwa sababu hamwezi kubali nilete maandamano kwa the pride of Endarasha. Nikizunguka community mmeniambia about 50 kilometers. Hakuna shule nyingine private. Hakuna. Tunasema kama wa Kenya. Hii ndio itabadilisha masomo Kieni na tutasimama na nyinyi. Kabisa. Hakuna maandamano tutaleta. Hakuna kitu cha maana ambayo tunaweza kufanya saizi kama si kusema pole. Uchungu wa kuzaa siwezi jifanya naijua kuliko huyu mama. Kwa sababu sijazaa mie. Nyinyi ni wazee, mmenishinda kwa kimo na umri, na nitazidi kurudia. Hakuna kitu ninajua sana yenye hamjui. Propaganda hivo, ziishe. Propaganda iishe. Kama nyinyi mmeniambia, mmenieleza vile ilifanyika. The parents have explained very clearly. When the fire happened, mmesema watu walikuwa napiga tu simu, saa ingine unapata simu imezimika, sivyo? Wanapata wengine ripoti ya shule watu hawakuangalia. Tutaenda na tutaendelea. Na kitu yenye sita wadanganya, hatutawacha kuhold management responsible. Hatutawacha kuambia serikali that hii ni makosa. Hiyo nayo sita danganya. Na hata huko Nairobi pali tunaenda kuandamana tukisema shule zote lazima zifungwe, hatutawacha. Kwa sababu injustice anywhere is injustice everywhere. Kama watoto hawasomi Kieni hapa Endarasha, watoto hawatasoma popote. Kwa sababu hatuendezi biashara ya jikoni. Hii ni shule ama ni jikoni? Makosa pekee watoto wenu walikuwa nayo ni kutaka kuondoa ujinga. Hiyo ni makosa kweli? Na ndio tunasema tumeshukuru. Wazee, kwanza vile tumekuja mmetuonyesha njia fupi ya kuenda. Mmetuambia tuelekee tutafute majibu pale itakuwa wakubwa wote sasa hivi wako na Romoro. Tutaenda huko na Romoro. Na hii mambo ya propaganda ya kusema tu tunafanya vitu kwa sababu ya hasira, tumekataa. Kwa sababu mmeelewa hao watoto sio 70. Tumeelewa. Mmeelewa. Mmetueleza. The correct data. Yes. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Tunaweza ongea na nyinyi kidogo, tuna deal na maneno ya missing persons, wacha tu wamalize alafu. Ndio. Hivyo mlivyo eleza. Ni hivyo tu ndio tutaambia wa Kenya, kwa sababu siwezi kuwa nimekaa kwa kanyumba kangu kadogo Nairobi nijifanye najua shida za Endarasha kuliko watu wako hapa. Tumekuja ground. Mimi ninaamini mmeniambia ukweli. Kama hiyo ndio ukweli ya wakazi wa Endarasha, Kenyans, let us not antagonize this community any further. Let us not drive any propaganda. Kwa sababu unakumbuka tukianza we were not even allowed to record. Now tumefika pahali community yenyewe imesema tukae tuzungumze ndio wa Kenya waone tumeongea sisi wote. Wazee wote walikuwa wamesema hapana tusiweke kamera. Na saizi nafurahi sana sisi wote tuna record.
kama mtu amekutumia message ya uongo correct. Huyo mtu anasema ati sijui Kasmuela, Kasamueli amekuja hapa akapata sijui zikitaka, hakuna muwatumie hii video na muonyeshe tumesimama pamoja. Kuna vita hapa? Hapana. Si ndio wakazi wa hapa? Mtu mwenye anaingia hapa na kutoka hapa si ni nyinyi? Si ni nyinyi mnaamua nani anatoka hapa? Si polisi, si hata polisi wakitaka kuja wanauliza, "Eh, tunaweza kuja huko chini?" Sasa this propaganda ni kwanza, na sitasema, hatuwezi sema enough. Poleni kwa msiba. Kile nitawaomba pia mkiwa na misa ya kukumbuka hao watoto wetu ambao wamepotea, tunaomba mtu alike karibuni, na tutakuja na tutaomboleza na nyinyi, kwa sababu hatuwezi shikana tu na nyinyi kulingana na hasira. Wakati mmekujiwa na msiba, tuomboleze nanyi kama Wakenya wenzetu. Nashukuru sana. Asanteni. Dakika moja tu niongee na nyinyi kidogo. Mimi naitwa Chelaga, na vile Kasmuel amesema hapa leo, hatujakuja kusumbua community ama kuchoma ama kuharibu. Chenye metuleta hapa, mimi wacha niongee kama mama. Watoto si wetu wenye wameumia, sawa. Lakini kama mzazi, kuna hiyo uchungu wenye unasikia, unajiambia, kama ingekuwa mimi personally, mtoto wangu angekuwa amepatikana kwa msiba kama huyo, ningetaka nijue kuna mtu mwenye ameamka kutoka kwake, akatoka kutoka Machakos, akakuja all the way just kukuja kusimama na mimi. Si ndio? Ndio maana hata amesema in case kuna anything kwa community yenye iko related to hao watoto wenye walipas, mtuite. Kama tu vile tumekuja leo, tutakuja tuombe pamoja, tulie pamoja, tuzike pamoja. Watoto ni wetu wote. Hakuna story ati watoto ni wa Endarasha, watoto ni wa Hillside. So watoto ni watoto, na watoto ni wa Kenya, na lazima tuwalinde. Yeah? Nikikuja hapa, tumekuja kwa hii barabara yote mpaka huku. Ni rough road yote. Nyinyi ndio wakaazi wa huku, na hii ndio barabara inawaleta nyumbani. Akina mama, ukiwa na emergency, tuseme unaenda kujifungua huko na CS, the closest hospital kutoka hapa ni wapi? Watu waenda racha ni wapi? Ni mbali. Na Rumoru na Nyeri. Hiyo ni kitu ya, hiyo ni kitu ya kufurahia. Tukikuja huku ni juu tuko na concern. Watu waenda racha wanaishi aje? Ndio ikafika point yenye watoto wameungua na kuna fire station yenye tunalipia kama wananchi. Mbona haijafika? Mimi nikikuja nimetravel na mwanafunzi wa hii shule. Bahati mzuri tumeketi na yeye kwa matatu. Huyu ni mtoto wa 13 years. Tumekuja na yeye kama machozi iko kwa macho. Huyu ni mtoto mwenye amelose rafiki zake. Amelose masomo, saizi hawako shule. Anasema hataki kurudi boarding, na hataki kurudi hapa, anataka kuenda day school. Huyu ni mwanafunzi wa class 8. Hiyo ni nini tunapitishia watoto? Tunafaa kuchunguza hizi mashule. Kama wazazi, tunafaa kutoka saizi tukue na tabia ya kama mtoto wako ako boarding, tusiambiwe ati uwezi ingia kwa shule uone kule mtoto wako analala. Wewe kama mzazi, hakikisha umeingia ndani, uangalie mtoto analala wapi, watoto wanaishi aje. Shule waacha kutuambia hizi tabia ya watoto waezi communicate nyumbani wakiwa shule. Kwa nini? Anapigia mzazi wake simu. Yeah? Watoto wanafaa kukua na a way where they can communicate and say kitu kama hii na hii nafanyika. Kwa hii shule tumeambiwa kulikuwa na watu walikuwa wanafaa kuchunga watoto. Right? Accidents you happen. It happens. Atuwezi kata. But pia maswali tunajaribu kuuliza ni yenye pia wazazi wako nayo kwa roho. Wale watu wazima wenye walikuwa responsible, kuna measures walitake? Kila mwaka mashule ziungua, na tunaanga shule zikiungua. Kila mwaka tunaulizanga hizi maswali. Hizi dormitories kuna emergency exit? Mbona wameka grills kwa dirisha? In case of anything, watoto watatoka aje? Au watoto wadogo, you can imagine uchungu wenye walikuwa wanapitia hapo wakilia. Na I'm sure very many of you mlikuwa hapo mkizima hiyo moto. So, tafadhali, hatuko hapa kwa ubaya, tuko hapa juu tunasikia uchungu. Hatuwezi sikia uchungu wenye mzazi mwenyewe anasikia, but tunajua uchungu wenye mtu anaweza sikia mtoto wake akienda. Mimi the reason niko hapa, organization yenye ninafanya kazi nayo, tunafuatilianga story ya missing people. So tukisikia kuna watoto wako missing na hatuko sure information ni gani, afadhali tukuje hapa wenyewe tuulize wazazi na community, kuna watoto wamepotea? Ndio, kama kuna watoto wamepotea, tujue tunafuatilia kutoka wapi. Kama si hiyo, kama the case is not watoto wamepotea, that is okay. Then tufuatilie, tuhakikisha wazazi wenyewe wamepata haki. Hiyo tu ndio haja yetu, hatuna maneno mingi. Asante.